Alright, niko Goba Njia 4 na mbele yenu mnachokiona ni hiyo ni fence na ndani yake ni apartment ziko 4 zinauzwa. Zimeshazungushiwa fence kama mnavyoona. Huu ni muonekano wake wa nje. Unaona? So, let's go inside. Unaona? Kiingia hapa nakutana na inaonyesheni kwanza eneo lake kwa ajili ya parking space. Umeona bana? E bana, umeona machokiona hicho? Hizi apartment ziko 4. Kila apartment ina vyumba viwili vya kulala, kimoja ni master, ina sebule, ina jiko na ina public toilet. So far nimewaambia ziko 4 na zote zinafanana kama mnavyoziona. Zimebakisha finishing flani flani tu. Kuna moja katika hizo 4 hiyo nyeupe hapo. Imeshawekwa tiles na gypsum tayari. Kuna vitu ambavyo vimevizidi nyenzake, lakini nyingine bado zimebakisha finishing flani flani. Kama mnavyoweza kuona, hili ndio eneo lake la ndani kwa ajili ya parking. Asset nzuri kabisa kibiashara. Umeelewa bwana? Unaona hii? Hili ndio eneo lake la parking. Na hii ndio apartment namba 1 mbele yenu mnaoiona hiyo. Unaona hiyo? Hii ndio apartment namba 1. Mambo ya Goba Njia 4 hayo bwana. Mzigo unatupwa kabisa. Yaani bei iliyopostiwa hapo sidhani kama unaweza kupata kwa mtu ambaye unapenda kuinvest apartment za kibiashara kama hizo. Utaweza kupata apartment 4 kwa bei hiyo. Kwanza bidu ufikirie kiwanja chote hichi ni kikubwa. Kina square meter 1113 kama sikosei nimeandika hapo. Uwezi kupata, ufikirie ujenge apartment 4, kiwanja ulinunua bei gani? Eneo lenyewe ni Goba, apartment ziko 4, zote unauziwa kwa bei hiyo. Na still mwenye kuuza anasema ana room kidogo ya maongezi. Kwa hiyo unaweza kusema ni zinatupwa kwa kweli, sio zinauzwa bali zinatupwa. Kwa hiyo unaweza kuona mimi nilitokea pale. Yaani sijui nisemeje ili mnielewe kwamba ninachokimaanisha ni zaidi ya zawadi. Hii sasa sana hii unapewa kama bonus tu. Sio kama unauziwa, unapewa kama bonus. Hii ni apartment ya pili nilosema kidogo yenyewe. Ishe kwa hadi magrill kama hivyo, madirisha ya nyavu, tayari tiles, gypsum, imebakisha finishing nyingine kama slides na mambo mengine. Umeme na maji vyote vipo. Narudia tena, umeme na maji vyote vipo. Kwa hiyo atakaye kuja kununua hapa anaweza akaamua. Parking of course ni pale, akajenga tena slope. Wapangaji wa nyumba za nyingine mbili za chini wakawa wanashuka hadi kwao. Hii ni apartment namba 3. Unaona eh? Hii ni apartment ya 3 katika apartment 4. Compound kubwa. Manelewa. Apartment zimejengwa kisasa kabisa. Ndani leo sasa mnaweza mkaona vizuri tangazo. Apartment ya 4 ile kwenye kona pale. Zote zinafanana ukubwa, designing na kila kitu. Manelewa bwana. Kwa unaweza kuona sasa nitapita hapa katikati tena niweze kuwaonesheni chemba na mambo mengine mazuri. Umeona bana? Hiki ni kisima cha maji ya mvua. Kipindi cha mvua hizi apartment zote 4 maji yake yanavunwa yanakuja huko. Jamani, hiyo bei ndio apostia hapo, kumbukeni ni apartment 4. Kisima juu. Kuna baadhi ya tofali extra zipo bale. Eh? Hivi wewe unauziwa? Unapewa. Eneo lenyewe wapi? Goba Njia 4. Sio sijui huko kiwango sijui Bagamoyo, Goba Njia 4. Sasa wewe unasema nini yani hapa? Eh? Yaani upewe nini? Labda fuko la mavi ndio upewe. Maana kama bei sawa na bure ushapewa. Hii ni chemba kubwa. Hii ni chemba kubwa. Hii ndio chemba kubwa. Alafu kwa nyuma huku hizi ni chemba nyingine za naneo za nyumba. Umeona eh? Kuna chemba zingine huko. Umeona huko nyuma huko kwenda juu. Maji nadhani mnayaona yale pale, sim tank mnaiona, reserve tank pale. So far ngoja nipite huku huku niwaingize kwenye nyumba moja wapo ili muweze kuona ilivyo. Kwa hiyo nitapita hapa. Hii ndio ile nyumba yetu ile moja wapo ile ambayo. Sasa mimi nitaingilia. Nimetokea huko nyuma, nimezunguka. Sasa nataka niingie kwenye moja ya nyumba. Hii hapa hii ya 4 huku. Ukiingia hapa hiki ni kibaraza. Nataka muone kilivyo ndani. Kibaraza.
Alafu ukija hapa hii ni sebule. Mshikaji ya kubania kabisa yani. Sebule ni kubwa ya wapangaji wako au. Uje uchukue kodi tu tulie sasa. Umeona eh? Ukija hapa hili ni jiko. Jiko ambalo ukitokea kwa huku nyuma kuna kikorido chake kibaraza cha nje. Then ukikaa hivi unaangalia angalia tu. Ndugu jamaa na marafiki ambao wajumba mwapunzisha mahali pema peponi. Kwa hiyo ukirudi hivi ndani unaingia kwenye korido tena hapa. Then hiki ni chumba cha kwanza cha kulala. Vyumba ni vikubwa, havikubaniwa kabisa ukubwa. Hiki ni chumba cha pili ambacho chenyewe pia ndio master sasa. Umeona? Chumba cha pili ambacho chenyewe ndio master. Hiki hapa. Umeona bana? Master ni kubwa sana. Ramani ambayo nawaonyesha ndio ramani ya nyumba zote au apartment zote nne. Hiki ndio choo chake sasa kitakuwa. Umeona? Kirudi hapa kushoto huku ndo public ambayo kuna choo na bafu. Well design ramani kwa ajili ya biashara ya kupangisha inalipa. Bei ndio apostie jamani. Sijui na mahali nyumba zilipo. Barabara kingine kizuri nilichokipenda kwenye hizi nyumba. Barabara yake inapitika. Unakuja njoo na Mach-X, njoo na Crown, njoo na Bugatti, inyeshe mvua ya macho lakini unafika vizuri. Barabara ni mkeka, imechongwa vizuri. Kuna migomba kama hiyo na kulakula matunda mnaongeza siku za kuishi na CD4. Kwa hiyo nadhani mimi naomba tu nimalize tu video yangu kwa kusema kwamba nyumba haziuzi bali zinatupwa. Unaelewa? Mimi ni sign out kwa video yangu na hivi ndio ninavotoka. 0718936416. Msiache kusubscribe YouTube channel yangu. Link kwenye bio hapo na mliopo YouTube huko. Msiache kunifollow pia kwenye social networks zangu nyingine. Instagram, Facebook, Twitter. Kote huko napatikana kwa jina la Dalali Mwanamke. Dalali Mwanamke ambayo haina chochote, sijui underscore, sijui nini, no. Dalali Mwanamke. Kijumba chekundu, mchezo umeisha. Karibuni sana.